This one teretia kangeta no Francis Muthena kuromba akari kugwatia mabisa ba borithi kiri gutegera na kurua na waagagia kenda kubunyia kiuga ni bwingite muno muthe augite ngwatanĩro iji nĩyo akĩnjĩra ĩrĩa yũmbĩkia gũteithia kuongera ũkaria na gũtigĩra ũkaria nĩ bũkũnyia tarĩa tũgũtarĩrwo nĩ Nicholas Chabaria. Umenusa bangi inafutwa hapa na wewe unanyamazia tu. How will the OCS know akiwa Kangeta kwamba Mukururo kuna mtu anavuta bangi and it's your neighbor? How will the OCS know ya kwamba kuna mtu anafanya kitendo fulani and it's your neighbor? Kulingana na OCS yoyo wa Kangeta toe Muthe Francis aliuga kila kiomba gutema anto obathina mbe na kunyanyia awenyangia abo abo kuonekana antorani ni anto kwithirwa batae na ugwa ya bakuga ndeto ire iko thina mbe na kurutheka amaturani makwao kire mabitha abao karia nekenda bakabanira na onto obobo. We are given the five senses. Ulipewa macho kweli? Hii macho unalipia token? Kuna token unaenda unanunua token unaweka kwa macho? Unaamka asubuhi unafungua macho unakuta inayafanya kazi. Si ni kweli? Ukiona crime inafanyika, Mungu akakuongezea miguu ya kutembea kwa chief, ya kutembea kwa OCS. Afande pale kwetu nimeona kitu fulani ikifanyika. Kuna masikio ulipewa na Mungu free of charge. Hakuna kitu unalipia. So, ukisikia kitu fulani inafanyika hapo area ya kwako na uko na miguu na sijaienda petrol station kuwekewa gari mafuta nikakuta mtu amekaa atiwekea mimi 500. Kuna mtu anatembeanga kwa mafuta kwenda kuwekewa mafuta. So umepewa hiyo vitu free, si ni kweli? So wewe umeona crime inafanyika area kwako, unajua ofisi ya chief, unajua ofisi ya OCS, teremuka pale. Wewe sema area yetu ya Mukururo iko kitu hii na hii inaendelea. Na sisi tunaweza kwa sababu hatuwezi kuwa kila mahali kama serikali. Chief hawezi kuwa kila mahali, OCS hata kuwa kila mahali. Askari watapelekwa everywhere. It's upon you people, the members of the public, kushirikiana na serikali. Give us that information, we react on that information. Sini kweli? Okuri na ogu, na wetete ati mbeombithi eba ingiba agite mwerekera, akiura gia chari iba dinambe na kwe dhiroba kitho midia ana abaone kenda ba dhiroba na ngoe chakuruta, na mono na boa yudhi, iba dhiroba kinyababa ngwa baki eruta neria, na gutora otoro obwe na mwerekera banto au karaba tari na ngoge chakuruta, nonto ogu, na uba katho ngira mantone madhoku. Youth ya Kangeta, youth ya Igembe, ile barabara tumepitia tafadhalini. Kama uko hapa na wewe ni youth, toka kwa hiyo barabara, rudi kwa barabara nyingine. Kwa sababu kuna kilio, kilio kwa wazazi yetu, kilio kwa watoto yetu, kilio kila mahali kwa sababu ya youth. Ukienda town saa hii, the biggest percentage, 90% and above, ni youth wako idling pale town. Ni kweli ama si ukweli? Pale kwa stage hii barabara ukiteremka na ukienda kujoin main road. Kwa hiyo ka kibanda kako hapo, wana youth wameja pale. Kama wewe ni mzazi, make sure hii watoto wadogo peleka shule. Ndio akikua akue na mwelekeo. Wero Juma kuma Kangeta Gembe Central, Betan Class, Chabari.